na moja tu ni kusini kuosha tu. Ukiosha moja itakuwa sawa. So hizi unafaa uondoe sasa hizi gazeti. Na pia hii ni is a very good way ya kufanya incubation. Badala hata ya kuweka kwa gunia, unaziweka tu the first day and then, lakini hizo tray za kuincubator hakuna. Tray mingi. So hii nayo ni ya when? Hii kwa sasa ni siku mbili. Oh, this one, eh? Okay. Inafanya tu poa. So hii ya mwisho huko. Hiyo ndio iko sema na hii. Siku tatu, eh? 3 days. In fact, not 3 days. It is 5 days. 5 days. Iko kidogo. Iko kidogo sana. So, seeing your work is not that bad. Kazi yako si mbaya vile. Iko sawa. If you improve on that, then I don't think kuna kitu kingine ambacho kitakuwa na matatizo. Hiyo system yako ni kadogo.